anaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza kuliitwa Luzu. Yakobo akamwekea nadhiri akisema, Mungu ukiwa pamoja nami, ukanilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukae kwa makini sana, maana leo nitafundisha tu. Leo nitafundisha. Kwa hiyo na nitasoma mistari mingi ili angalau kanisa tuweze kuelewa hiki ambacho Mungu anatueleza. Yakobo hapa ni wakati anamkimbia kaka yake Esau. Baada ya kuchukua baraka za Esau na baada ya kuchukua uzaliwa wa kwanza wa haki wa Esau, uliibuka ugomvi wa ajabu kwenye ile familia, kiasi ambacho Esau na Yakobo walikuwa wanaviziana. Esau anamvizia Yakobo apate kumuua, lakini mama yake akasikia zile habari, akamwambia Yakobo, hebu kimbilia kwa ndugu zako. Akakimbilia kwa Laban. Akiwa njiani, siku moja amelala. Alipokuwa amelala, akaona kwenye maono ya kwamba kuna ngazi imepanda mpaka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Na yeye alipoamka katika usingizi wake, akasema kumbe hapa ni lango la kuingia mbinguni nami sikujua. Akasema basi, akachukua jiwe kwa haraka haraka, akamimina mafuta juu yake. Unajua alichokuwa anafanya Yakobo ni nini? Alijenga madhabahu. Akajenga madhabahu pale, akamimina na mafuta juu yake kama ishara. Alipomimina pale pale, akabadilisha jina la lile eneo. Badala ya kuitwa Luzu, likaitwa Betheli. Maana yake alitaka kupabadilisha ili pawe wakfu kwa ajili ya kile anachoenda kufunga agano. Sikia, akasimama akasema, Bwana ukiwa pamoja nami. Sasa kabla sijaeleza yale ambayo waliagana na Mungu, naomba nitoe tena tofauti ndogo iliyopo kati ya nadhiri na agano. Kwa sababu hapa tunaona Biblia ikiwa inasema Yakobo akamwekea Bwana nadhiri. Yakobo akamwekea Bwana nadhiri. Nikija nikasoma Mwanzo 28 mstari wa 16 mpaka huo mstari wa 22, nikahubiri habari ya sadaka ya nadhiri, niko sawa kabisa. Lakini nikisoma Mwanzo 28 mstari wa 16 mpaka mstari wa 22 nikafundisha sadaka ya agano, niko sahihi kabisa. Nadhiri na agano vina tofauti ifuatayo. Nadhiri, ukimwekea Bwana nadhiri, utanguaji wa nadhiri unafanyika mara moja tu. Utanguaji wa nadhiri unafanyika mara moja. Maana yake kama nimemwaahidi Bwana ya kwamba Bwana ukinibariki nitanunua viti 20 kwa ajili ya usharika wa Kijitonyama, maana yake ni kwamba ile nimemwekea nadhiri, nikipata kile nilichomwomba nitamnunulia viti 20. Tumemaliza. Lakini agano ni ngazi ya juu kidogo kuliko nadhiri. Agano hautangui mara moja. Agano ni kitu ambacho ukishafunga ni maisha yako yote. Ni kitu ambacho huwezi ukajitoa kwenye agano kirahisi rahisi. Na ndio maana tunapofundisha habari ya agano tunaenda taratibu, kanisa lielewe, ili unapoamua kusema sasa ninafunga agano na Mungu wangu, upate kujua unafanya kitu gani katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agano ni unalitangua mara kwa mara. Ni kitu ambacho ni muendelezo kwenye maisha yako. Angalia Yakobo sasa wakati alipokuwa anafunga agano. Sijui kama tumeelewa hiyo tofauti kati ya nadhiri na agano. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa tuende pamoja. Yakobo alipoona uwepo wa Bwana, akajenga madhabahu. alipojenga madhabahu, kumbuka yuko na fimbo yake tu, hana chochote alichonacho. Akajua huku ninakoenda sipajui, maisha nitakaenda kuishi huko siyajui, sasa ngoja. Akamweka Mungu pale pale, akamwambia Mungu, tuelewane hapa. Una mambo matano unayotakiwa kunifanyia kwenye maisha yangu. Namba moja, kwanza unilinde, uwe pamoja nami. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, ukinilinda katika njia niendeayo. Namba 3, ukinipa chakula nile. Daudi mtumishi wa Mungu Yakobo akusahau chakula. Akasema ukinipa nguo nivae, akusahau mavazi. Akasema pia ukinirudisha kwa amani kwa ndugu zangu. Mambo mangapi wapendwa? Mambo mangapi kanisa? Angalia sasa namwambia, ndipo utakuwa Mungu wangu. Namba 1, hapa nilipolisimamisha ili jiwe litakuwa nyumba yako. Namba 2, la 3, kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sasa tuende pamoja. Haya ni mapatano ya kiagano, mapatano ambayo Mungu ana matano ya kutekeleza, alafu Yakobo ana matatu. Lakini ukiyasoma matatu ya Yakobo ni mazito kuliko kawaida. Na Mungu alipotazama, unajua Mungu wetu ni mwaminifu sana, hawezi akaingia agano kwenye hasara. Hebu tupungiane kanisa. Mungu hawezi akaingia agano kiasara. Lazima angalie, je, kweli, yani kweli kabisa hicho nitakacho kufanyia na hiki ambacho utanilipa, yani ni kweli kabisa, vinaendana. Yakobo alimpa matano, lakini yeye akasema matatu, but very strong. Kwanza, utakuwa Mungu wangu. That is number 1. Number 2, nitakujengea hapa patakuwa nyumba yako. Mungu akajua, kwanza nimepashapata mtu, 2, nishapata mahali pa kukaa duniani, namba 3, nishapata fungu la 10 kwenye kila atakachokipata. Kwa hiyo akasema nitaingia kwenye hiyo dili, na Mungu aliingia. Hebu tupungiane namna kanisa. Haleluya. Nataka niwaambie ukweli, tutapita kwenye maandiko mtaona Mungu aliingia kwenye ile tenda. Akamwambia let us share, niweke kama share wako uone. Akamuingiza kama share kwenye maisha yake, ambayo kwake anafanya matano, yeye anafanya matatu kwa uaminifu. Nataka nikuambie kile alichokifanya Yakobo tutaona kilichofanyika baada ya kufunga lile agano. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mstari, kile ambacho alisema kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10, hapa ndipo tunaposema agano na Mungu la uchumi. Hili neno hili ambalo anasema na kila utakachonipa. Mwambie jirani yako kila. Mwambie tena kila. Na haya yote ambayo alikuwa anayazungumza Yakobo, la kwanza alisema utakuwa Mungu wangu, la pili hapa patakuwa nyumba yako. Alipofika swala la fedha alisema chochote utakachonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Maana yake ukiona neno hakika, maana yake amempa msisitizo. Sasa tunapozungumza habari ya agano la uchumi, tunazungumza habari ya nafasi ya Mungu kwenye uchumi wako. Sizungumzii sadaka hapa. Tupungiane mikono kanisa la Bwana. Sizungumzii habari ya utoaji wa sadaka kwanza. Nazungumza habari ya kuwa na agano ambalo automatically utapata sadaka. Tunazungumza habari ya agano hapa, nafasi ya Mungu kwenye uchumi yako ni ngapi? Kwa mfano, ukipata fedha yoyote sasa hivi, unawazaga kipi cha kwanza? Tazama jirani yako usoni kama kwa kumuibia kidogo, afu narudi. Kanisa, haleluya. Huwa unapata chochote unachokipata, unawaza nini cha kwanza. Kila unachokiwaza cha kwanza kitaonyesha ni jinsi gani ambavyo una agano na Mungu kwenye maisha. Labda niendelee kusema vizuri mpaka mtu elewane hapa. Ni wangapi tuko tayari kuelewana jioni ya leo, kanisa la Mungu? Twende pamoja. Watu wengi sana Mungu wetu aliye hai hana specific figure anayoipata kwenye maisha yetu kwa kila anachotupa, hana. Lakini kodi ya nyumba ina specific figure. Hela ya shule ya mtoto ina specific figure. Hela ya chakula nyumbani iko vizuri. Gharama ya kuendeshia vitu mbalimbali iko vizuri. Lakini Mungu ana specific figure. Kinachobaki au kinachopatikana atapewa. Hii ni hatari kuliko unavyofikiri. Hakuna mahali ambapo ni pa hatari kwetu wa Kristo kama hapo. Hakuna mahali ambapo hata wale ambao wanaabudu miungu mingine wanatushinda kama hapo. Na ndio maana Mungu amenituma jioni ya leo, na nitasema kweli pase kiasi ambacho kanisa lipone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni aibu kwa Mkristo kukosa sadaka, ni aibu. Ukiona imefika mahali umekosa sadaka, ni shida kubwa. Usijaribu kuanza kukemea na kuharibu nguvu za giza. Hapo hamna pepo. Utatafuta dhambi mpaka mfukoni utaiona. Lakini nataka ni aibu kukosa sadaka, ni shida. Ngoja niwaambie, unaweza ukaishiwa hela ya kula, lakini uruhusiwi kuishiwa sadaka. Tupungiane, tutaelewana leo kwa jina la Yesu. Tunapozungumza habari ya agano na Mungu la uchumi, ni kutengeneza mazingira na Mungu wako kiasi ambacho Mungu wako umempa kipaumbele kwenye kila atakachokupa kwenye maisha yako, kiasi ambacho huna haja ya kuwaza sadaka napata wapi, kwa sababu Mungu kila atakachokupa ana share yake. Sio kwa ajili ya sadaka, ni kwa ajili ya Mungu wako. Si kama mnanielewa, kanisa la Bwana? Labda nitoe mfano. Mimi ninayezungumza hapa mbele yenu nina agano na Mungu tangu 2015. Na nimekuja hapa, Mungu ameniruhusu ni washirikishe kidogo. Na nimekuja hapa na demonstration kabisa hapa, ili tuweze kuelewa tunapozungumza habari ya agano na Mungu. Alafu kabla hatujaenda kuangalia lilimsaidiaje Yakobo, ngoja nielezee scenario ya mtu aliyeko hapa mbele. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tusianze kutumia mifano ya watu walioko mbali. Naomba nitumie mfano wa kwangu, maana mwenyewe ni mmoja wapo ambaye ninafaidika kwenye hilo agano la uchumi ambalo Mungu analisema jioni ya leo mahali hapa. Sikia. Yakobo amesema, kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kila. Mwambie jirani yako, kila. Mwambie tena, kila. Maana yake hajasema nikipokea mshahara, hajasema nikipata kwenye biashara yangu, hajasema nikipata kwenye kampuni yangu, ila amesema kila utakachonipa. Sasa twende pamoja. Siku hiyo ambayo Mungu anazungumza nasi kwa habari ya agano, nakumbuka nilikuwa chuo mwaka 2015. Na Mungu alipokuwa anazungumza nasi akaniambia, akatufundisha habari ya agano. Na mimi nikasema, Mungu, hebu nataka nifunge agano hivi, nione, nataka nifunge agano na wewe. Nafungaji. Aliponionyesha huu mstari, alipotuonyesha huu mstari, akatuonyesha jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Yakobo alisema, nitakutolea wewe sehemu ya 10. Na mimi nikadakia, nikamwambia basi Mungu, kama Yakobo. Nikamwambia Mungu, chochote utakachonibariki nitakutolea sehemu ya 10. Akanipeleka kwenye mstari unaosema leteni zaka kamili. Maana yake akaniambia sadaka ya zaka ni lazima, sio ombi. Kwa habari ya kutoa fungu la 10 kibiblia, ni sadaka mojawapo ambayo kila mtu lazima atoe. Na unatoa kwa lazima, kwa sababu kuna vitu vya lazima vilivyoko kwenye ile sadaka. Sasa twende. Kwa hiyo nikamwambia hauhitaji fungu la 10, akasema ninahitaji, lakini bado sijafunga agano na wewe. Fungu la 10 uwezo ukanifungia nalo agano. Nikamwambia sasa unahitaji nini? Akaniambia ninahitaji kitu ambacho hata wewe mwenyewe wakati unakitoa kitakuchanganya. Hata wewe mwenyewe wakati unafanya yale makato kitakuchanganya. Sasa sitataja moja kwa moja ni 1% ngapi. Nataka nitoe mfano tu ili kanisa tuelewe. Tuko tayari wapendwa? Sitatoa mfano wa moja kwa moja kwamba mimi nimefunga agano na Mungu kwamba kila atakachonipa nampa 1% ngapi. Nataka niweke 1% ambayo kila mtu anaweza akaelewa namna ya kufanya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa nimeleta hii bahasha hii. Imeandikwa sadaka, sijui kama tutaweza kuona wote. Hii sadaka imeandikwa, hii bahasha imeandikwa sadaka. Sadaka maana yake ni kwamba ni kile ambacho kila Mungu atakachonipa ninaweka ile 1% ambayo tumeagana naye. Na mimi nawaambia kweli, siku nimefunga agano na Mungu, baada ya wiki moja bumu langu likatoka. Naweza mkaelewa maana yake ni likatoka, mkopo wangu wa chuo ukatoka pale, sitakuja sahau. Nimeshaenda benki, nimefika benki, naingiza ATM, naona mambo yako vizuri, nikasikia sauti ikiniambia changu. Nikamwambia Mungu, yani mpaka mkopo na wenyewe unautaka na wenyewe? Akasema ulisema kila utakacho. Kwani mkopo si nimekupa? Kwani mkopo nimekupa wa biashara au hakusoma? Nikamwambia ni wakusome basi changu. Ngoja niwaambie kanisa, sadaka hii ambayo tunachukulia mfano mtu amefunga agano na Mungu na kumwambia Mungu nitakuwa nikikupa 30%. Kwa mfano, natolea mfano. Kuna mtu mimi nimemkuta, nimeshawahi kumkuta mahali wanagawana pasu kwa pasu na Mungu, 50-50. Kwa hiyo ukiona 30 usishtuke, kuna watu wako kwenye 50%. Nikakutana naye akaniambia, mtumishi, chochote mimi ninachokipata, nikipata 100,000 najua nina 50,000. 50,000 naweka kwenye bahasha ya sadaka, 50,000 naweka huku, nikipata 500,000 najua 2.5 ya kwangu. Nikamwambia sasa unaishije? Akaniambia ndivyo hivi hivi unavyoniona. Sasa tuende pamoja. Ile 30 ambayo unasema nimefunga agano na wewe, Bwana, chochote utakachonipa nitakupa 30%. Mungu ni mwaminifu sana, utapata mno. Utapata sana sana, lakini anasubiri 30 yake iko wapi. Sasa kwenye ile 30%, ndani ya hii bahasha hii, kwenye ile 30% kuna bahasha nyingine. Hii bahasha moja ni fungu la 10. Fungu la 10 ni fungu la 10 kama fungu la 10 unalitoa. Kwa hiyo kwenye ile 30% unatoa 10% ambayo inaingia kwenye fungu la 10 kama ilivyo. Lakini ile inayobaki inakaa kwa ajili ya sadaka zingine. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo una sadaka fungu la 10, 10%, na kwenye zile 30 zimebaki 20. Zile 20 zinakaa upande huu mwingine. Sasa tuende pamoja. Kama umepata 1,000,000, maana yake ni kwamba 10,000 inaingia kwenye sadaka fungu la 10 na 20,000 inayobaki inakaa kwenye ibasha. Sasa unisikilize, ikifika wakati wa fungu la 10 hauanze kutafuta liko wapi, unalo. Ikifika wakati wa sadaka uanze kutafuta kama nina sadaka, unayo. Ngoja niwaambie sasa, nina uwezo wa kuishiwa hela ya kula, lakini bahasha ya sadaka ina fedha zaidi ya mara 3 ya ile niliyokuwa nayo kwenye akaunti ya kawaida. Hebu tupungiane kama mnanielewa kitu ninachosema. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tulipofunga agano hili na Mungu mara ya kwanza nikaja nyumbani, najaribu kuwaelezea kitu ambacho nimekiona kwenye maisha yangu. Kabla hatujazungumza habari ya Yakobo, nimekiona kwenye maisha yangu. Siku ya kwanza ya kufika nyumbani nilifanya kazi moja mahali, na sitasahau siku ile nililipwa kiasi fulani hivi cha fedha. Baba yangu alikuwepo na mama alikuwepo na mdogo wangu wako pale. Nikaleta zile fedha, nikamwambia namshukuru Mungu kwa kweli tumefanya kazi hii hapa, Lakini kwa kweli asilimia hizi sio za kwetu. Nilitumia masaa matatu kuwaelezea wanielewe. Waliniambia hizo sadaka hazipo. Uwezi ukatuambia habari ya agano hapa. Sisi tunategemea hiki kiasi ambacho umekipata kisaidie familia. Wao nataka tena kukata hizo zote. Hapa tunachojua ni fungu la 10. Labda utueleze. Nilitumia masaa matatu mpaka nikaeleweka. Ngoja niwaambie. Unaweza ukaishiwa hela ya kula, lakini huruhusiwi kuishiwa sadaka. Narudia tena. Unaweza kuishiwa hela ya mafuta ya gari yako, lakini sio kuishiwa sadaka. Ukiona unaishiwa sadaka, uchumi wako hauelekei pazuri. Najua amina leo ni chache mno, lakini tupungiane tu juu namna hii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tangu nianze, tangu nifunge agano na Mungu, kuna wakati mwingine unapambana na moyo. Unapambana na moyo kwa sababu unapata kitu ambacho na wewe unakihitaji. Sawa, Mungu ni mwaminifu. Ukimwambia naomba ada ya watoto, hataki kukata ile asilimia yake anayotaka. Anakuambia peleka ada ya watoto. Ukimwomba naomba kodi ya nyumba, atakupa kodi ya nyumba, lakini hahitaji makato. Lakini kile anachokubariki kwa ajili yako anataka. Kuna watu mlikuwa mnajiuliza, sasa kwa hiyo mpaka kodi nikata? Hajakuambia hivyo, kwa sababu kuna vitu unavyoviomba kwa ajili ya kitu maalum. Hicho unakipeleka kama kilivyo mahali pake, sio cha kwako. Lakini kuna kile anachokubariki Mungu. Kutoa 30% kwenye 100,000. Tupungiane wapendwa katika Bwana. Kuitoa, yani ndio unapokea namna hii, alafu unaikata pap. 30% manake unagundua unatembea na 100,000 tangu jiani, lakini jiani unajua kabisa hapa na 70,000. Ngoja niwaambie sasa. Sadaka ya agano na Mungu kwenye maisha yangu, kilichonifanya cha kwanza kilichonisaidia ni kumwaza Mungu kwanza kabla ya chochote kwenye kila Mungu anachonipa. Hicho ndio cha kwanza kinachosaidia. Agano na Mungu linachosaidia lingine, Mungu anakupa hekima ya ajabu ya kutumia fedha kwenye maisha yako. Kile unachokuwa nacho, Mungu anakitumia hicho. Unafika mahali ambapo hukuwahi kufikiri ungewahi kufika. Narudia tena. Hakuna kitu kibaya kama Mungu wako asiwe na specific figure from you. Tupungiane mikono. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie hivi, Mungu ana specific figure? Wangapi wanasema hana? Kwa amani tu unasema kwa kweli hamna. Hebu tumpe Yesu makofi, maana tunapona jioni ya leo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Mungu anazungumza na sisi jambo hili? Ni kwa sababu linabana sizo. Linabana nyakati za watu. Mungu hujampa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Hana kitu anachokipata cha moja kwa moja ambacho anajua anakipata. Akiangalia maisha yako, unayajali mambo yako. Hata akikubariki, unawaza mambo yako zaidi kuliko yeye. Kumbuka, unapokuwa na kitu ambacho umemtengea Mungu specifically, hautaogopa wahitaji wakija nyumbani kwako. Kwa sababu wahitaji wakiwa wanakuja nyumbani kwako, portion yao ipo. Hitaji lao ulishaliweka. Hauna haja ya kuanza kulitafuta. Na ndio maana unakuta watu, kuna siku moja nilikuwa mahali fulani, pendwa mmoja akaniambia, unajua tumekwama 1, 2, 3, 4. Na nikamwambia, unajua hapa mfukoni na shilingi 2,000, lakini bahasha yangu ya sadaka ina 500. Sasa nitaenda kukutolea ile 200, alafu ukalipe, utamlipa Mungu baadaye. Mungu akanambia mpe, usimrudishie, usitoe kwa mkopo, mpe hiyo sadaka. Kwa hiyo nikatoa sadaka, mimi sikushtuka kwa sababu sio hela zangu, ni za kwake. Kanisa, haleluya. Hautawakimbia wahitaji ukiwa na figure specific ya sadaka kwenye maisha yako. Hutawakimbia wahitaji, utamkimbia anayehitaji kitu kwako, kwa sababu kila wakati fungu la 10 unalo. Ukiangalia sadaka ya kawaida ipo, ukisema nakuja Jumapili na hitaji ahadi na jengo, uumizi kichwa namna ya kupata. Tayari huwa kila unachopata unaweka. Kwa hiyo kila wakati una sadaka. Sasa shida yako ni kwamba unatembea, Mungu hana specific figure. Kwa hiyo unaanza kutafuta kilichobaki mfukoni. Jamani, tushindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa, haleluya. Wangapi tunaelewa hili jambo Mungu analosema? Mimi naongea na nyinyi hapa, nina akaunti ya sadaka iko benki, ipo, na zitaishiwa akaunti nyingine, sio ile, kwa sababu hairuhusiwi kuishiwa. Inaishiwaje? Maana yake chochote ninachopata ninakula, simpi Mungu cha kwake. Ninachotaka niwaambie, usiwe na akaunti tu ya kuweka akiba, usiwe na akaunti tu ya matumizi ya nyumbani, uwe na akaunti pia ya matumizi ya mfalme wa wafalme ambaye amekuweka hapa duniani. Na nataka niwaambie, hii ni roho ya baraka ambayo inaachiliwa kwenye maisha yako, kwa maarifa ya kwamba unapoachilia namna hiyo utashangaa kinachotokea. Nataka niwaambie, tulipita kipindi kigumu sana, lakini hatukuwahi kulala njaa, hatukuwahi kuomba, hatukuwahi kuwatafuta watu waje kutuchangia, kwa sababu Mungu aliye hai ambaye tunamjali kwa kila anachotupa ndiye ambaye anahakikisha tunapata, ndiye ambaye anahakikisha tunapata. Nami nataka nikuambie, njia moja hapa ya kufungulia baraka kwenye maisha yako, funga agano na Mungu. Tupungiane sasa kama tunaenda pamoja. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwezi ukashindana na mtu mwenye agano na Mungu wake na wewe huna. Huwezi ukashindana kiuchumi na mtu mwenye agano na Mungu wake na wewe huna agano na Mungu wako. Na haya yanatutokea sana, hatuelewi maana yake nini. Mtumishi wa Mungu Yakobo alipofika kwa Laban, kwanza alitumika miaka 14 akitafuta mke. Miaka 6 ndio akatumika kwa ajili ya maisha yake, na bado akawa na mali nyingi kuliko Laban. Mtumishi wa Mungu Yakobo alidhulumiwa mara 10 lakini hakuanguka. Alidhulumiwa mara 10 lakini hakuanguka. Mtumishi wa Mungu Yakobo kwenye Mwanzo 30 mstari wa 30 mpaka 31, mali za Laban zinahamia, kwa Yakobo. Please note this point. Mali za Laban zinahamia kwa Yakobo. Sikilizeni watu wa Mungu na kanisa la Bwana. Hakuna kosa kubwa alilolifanya Laban kama kubagain na Yakobo mwenye agano. Hakuna kosa kubwa alilolifanya Laban kama kubagain, tutalipana lipanaje kwenye hii kazi. Akabagain na mtu mwenye agano na Mungu wake, lazima akushinde akili. Mali zako zitahamia kwake. Naomba tuwe waelewa. Tuna watu wengi sana wanaolia, wanasema kuna watu ambao tumewaweka ofisini kwangu ambao ni matajiri kuliko sisi wenyewe twenye ofisi. Na unajiuliza kuna nini kinatokea? Wewe mwenye ofisi una agano, uliyemleta ana agano na Mungu wake, huwezi pambana naye. Vya kwako vitahama, vitaenda kwake. Ni kanuni ya kibiblia. Ukitaka kusolve hiyo, funga agano na wewe na Mungu wako. Agano utakalolifunga na mfalme wa wafalme, haijalishi yule amefunga na miungu ipi, lakini agano la mbinguni la ufalme huwa linashinda maagano mengine yoyote yale ambaye yamefungwa mahali popote pale. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lile agano lilimsaidia sana Yakobo. Wapendwa, amina. Ngapi tumeelewana hapo jioni ya leo? Sasa sijui ndani yako unaelewaje, na sijui ndani yako unawaza nini. Umetembea miaka mingi sana Mungu wako akiwa hana kitu ambacho mmeagana pamoja. ya kwamba Mungu ukinibariki hapa, nitakuwa nikikutolea 10% hizi kwenye kila unachonipa. Na unapomwambia namna hiyo, anahakikisha anakubariki. Na kweli ukitoa unaona baraka zake. Na nilipofunga agano na Mungu siku ya kwanza ya pili, hapakuwa pepesi mwanzoni, sio pepesi sana, kwamba unapata 200,000 unastukia ya kwamba 60,000 sio ya kwako. Linauma, sio jambo jepesi sana moyoni, lakini unastukia kwamba sio za kwako, maana na mimi ndani yenu. Kwa hiyo mimi niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yangu. Kwa hiyo Yesu ni mimi, nikisaini mimi tumemaliza. A simple equation, kanisa. Haleluya. Unajua nilijaribu, nilitaka nimtafute nimuulize, hivi ulisoma mathematics mpaka form ngapi au mpaka chuo? Kwa sababu hapa alitumia equality. Amina. Alitimia equality, aliequate huku na huku, akapata imebalance vizuri. Anasema kabisa nikisaini hapa, na aliwapa reason. Akafungua na Biblia akamwambia kulingana na kifungu cha sheria hiki hapa naruhusiwa kusaini. Wakamwambia basi saini. Aliingia share na Yesu. Angalia anachokifanya, kazi anayoifanya. Ile kampuni yake ni kubwa kuliko unavyofikiri, ana billions of money, lakini kazi yake ni moja tu. Anahakikisha vijiji ambavyo havina injili, kuna wainjilisti wako kule wanaendelea na injili. Aliwasomesha kwa hela yake, anasomesha watoto wake, amejenga nyumba zao huko, amejenga makanisa huko, amejenga nyumba zao huko mjini, watoto wao wanasoma, wao wote wanaishi vizuri. Kwa hiyo kila kitu ana provide kwao. Maisha yake yote yeye anapenda kuhudumia kanisa. Kumbuka, ameingia share na Mungu. Hey, wewe uliingia share na nani? Hebu tupungiane kama kuna kitu tunapata hapa. Huyu ndugu alinichallenge sana, alinipa changamoto ya ajabu. Nikaenda mahali fulani Iringa, nikakutana na mpendwa mwingine. Akaniambia sisi ni 50-50 na Mungu wangu. 50 kwa 50. Nikamwambia unasema? Kwa hiyo ukipata yani 50 unaiangalia hivi inaondoka. Kaniambia kabisa mtumishi, na ninamuuliza unaendeleaje? Akaniambia kadri ninavyopangua na kumpa Mungu ndivyo Mungu anaendelea kuleta, kwa sababu anajua na yeye kadri anavyokupa na yeye ndivyo anavyopata. Mungu na yeye anaangaliaga faida. Siku moja nikasemaga mahali, nikasema inawezekana Mungu naye ni Mchaga. Anaangalia nini jamani? Maslahi. Hebu tupungiane wapendwa. Pe Yesu makofi kama tunaenda pamoja jioni ya leo. Kwa hiyo kama ndani yako utasikia kufunga agano, kazi yangu ni kusema, kazi yangu ni kukuambia ya kwamba kuna agano na Mungu la uchumi. You need to do it. Na utakapofanya, fanya kama vile unavyosukumwa moyoni mwako. Usiige cha mtu, fanya cha kwako unachosikia moyoni mwako. Tusimame. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mpongeze jirani yako kwa shule, ambie hongera sana. Maana leo nimejitahidi kufundisha, kasema kanisa darasa lisichoke, angalau nihubiri hapa mwishoni kidogo. Hebu tupungiane kama tunayo amani. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hebu inua mkono wako juu tuweze kuomba. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimetembea muda mrefu bila agano. Leo umesema nami kwa habari ya agano la uchumi. Ninaomba uendelee kunisemesha, Roho Mtakatifu, nipate kuelewa. Maana najua hujamaliza kusema yote. Nifundishe zaidi, nijue cha kufanya, ili nitembee kwa viwango vya ajabu kwa habari ya nafasi yako katika kila unachonipa, kwa ajili ya utukufu wako. Kwa damu ya Yesu ninaomba unisamee pale nilipofanya vibaya, hukupendezwa nami. Ninaomba damu yako inene mema kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu. Emboomba damu Yesu ikusaidie, na jitakasa kwa damu Yesu pale ambapo hukufanya ipasavyo. Lakini omba jioni ya leo ukimwambia Mungu nisaidie, ninafungaje ili agano, ninafanyaje Bwana, embo nifungue macho yangu ya rohoni. Embo kila mtu apate kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako ya ajabu itusaidie Bwana. Umetuwekea ili somo mbele yetu makusudi kabisa ya kwamba lipate kutujenga mahali fulani. Kuna namna ambayo tunashindwa kusimama vizuri kwa kiwango ambacho umekikusudia. Kumbe kuna namna ambayo hatukujali, hatukupi nafasi yako sawa sawa. Oh, tunatembea mahali tunawakimbia wahitaji, mahali pengine tunawapiga kisogo, wengine Jehova nisi Jehova Shama, tunakuja kanisani mikono mitupu. Kumbe ni kwa sababu hatutembei kwa kukuwaza wewe kwanza. Msaidie mama huyu, msaidie baba huyu, msaidie familia hii, msaidie kaka huyu, msaidie dada huyu Bwana. Kila mmoja apate kusimama kwenye nafasi yake. Na tutakapoendelea kufundisha mahali hapa, hebu endelea kusema na watoto wako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pe Yesu makofi mengi mengi. Wakati unachukua sadaka yako, naomba nikuambie siku ya kesho ni siku ambayo tunatamani kwenda kwenye maombi kwa muda mrefu sana. Yapo mambo mengi ambayo tutayaombea. Mwalike na jirani yako, alika ndugu yako mahali popote pale madamu yuko Dar es Salaam, mwalike mahali hapo tuwe na muda wa maombi. Ni siku ambayo Mungu ataenda kutufungua kwa namna ya tofauti, lakini kuna hitimisho la somo hili ambalo tutaenda kulifanya na kuombea tena mambo yote ambayo tumeyaombea katika hili somo hatua kwa hatua. Kama kuna chochote kilichokuwa kimebaki, Mungu ataenda kutufungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo shika tu sadaka yako pale ulipo tunapoenda kuomba. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana. Tumeshika sadaka kwenye mikono yetu, lakini umetusemesha jambo gumu sana. Tunaomba Roho Mtakatifu endelee kulichambua mioyoni mwetu, kila mtu apate kulielewa jinsi ulivyotaka elewe. Kwa sababu mimi umenipa kufundisha juu ya agano na wewe, ambalo kila mtu anaweza akawa nalo kwa jinsi ulivyombariki, jinsi ulivyomwekea moyoni mwake, ili Mfalme wa amani watoto wako watembee season zao na nyakati zao zikilindwa kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, libariki kanisa lako tena jioni ya leo, na neema yako endelee kuwa pamoja nasi, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pe Yesu makofi mengi mengi. Okay, ni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumtumikia. Bwana akubarikie na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ukatembee na baraka za Mungu siku zote za maisha yako. Uitwe heri na mbarikiwa kwenye maisha yako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tumshangilie Bwana na niwatakie usiku mwema, na Mungu akaendelee kuwatangulia. Karibu praise team, wakati tunatoa sadaka tujiandae kwa ajili ya maombi ya siku ya kesho, kuhitimisha siku 21 za maombi ambazo tumepita kwenye masomo ambayo Mungu ametamani kutupitisha. Karibu kwa ajili ya sadaka.